umundi mwini wambathi cia gospel cia kumukumina kumutaya mwiyai wathima andu ingi pyu winane sa mbathi cia utethio mbathi cia gospel Esha Rose Mutiso ni watu kuna story na ke muthenyani wa umundi na inge wayithela no kwithia umanezi no kasoma sindu sike bathukanio nena naitu guselaili tasho kende mwe 5 namba ito tumani mukuhe ni na SMS ya kubana nguthangisoma kiona kendo kwenda Tavia Rose kana kwenda kumukulia kana wena kendo kwenda nena ili tasho kende mwe 5 ni nguthangisoma SMS yaku na ende gusela mitandao ni ito amekumuka nile mtandao wa Facebook Mutongo TV twe live na ende weka comment yako ni ngwethwa ngemesoma imuko imwe kiseveni Rose. Yes. Karibu sana Mutongo TV ngotene ya mukamba. Asante muno. Wamukidati. Nesabio. Naongai. Kola wewe nikuseo. Nikuseo. Pe wathi no akwa Oyo nengai. Ndambo tulikilio vanini. Pe ondu wina au kesethe ya mundu ewa ona tave mundu evuti no kuthingithiti. Paine kaada. Yela Yehova watungie alama siokie Sayoni twaileta alama ota ndoto nipo kanya witu wa usuiwe nikutheka nawe mewito wini lelele nipo imba esye Yehova numekite maondo manene Uyu ningai Uyu ningai umbikite mausenya muma wake numbeania. How do you do that? Nikinengo na ndia se nongai Uyu ningai nikulie before as in Rasie ipinda yaku yo in your whole life why utona kwiko kana babikie bandu wambia kwiko nyinambiye kwina tene kwa ikindu no tacha nthini yakwa automatic nondo elilikana yundi ambia ina na ina ona kwaya ona nina kwaya na yumu mwalimu lawa wa kwaya that time ngewe ambia ipe ndo utetemesha sauti tetemesha pio kwa so was there a point in time utaona utetemesha muthembosu ndililikana ibinda na mbya ndona endo utetemesha no isaidi antitetemesha okay kwa ndililikana neketaiwa na iwa mwalimu imbia pe ndo utetemesha ende na utetemesha zaidi kwa una inawe zaidi ayuko yuko ndo utetemesha imbia tetemesha so wewe ndililikana utatetemesha wow ela kuina tasi kondo kanisa ndi kundo event ine ela utetemesha ando mariaktiara newe nduru siakono newe ando mashangilia sana it's like it's something special na kila mundu okay ando amone medhamena kendo special then wa ministry yo kana then wa talent yo ona that ability ya kwithotona kwina uhi iongelete chao in your music trust no uniqueness na pia ni skill ni skill ya music ukesaidia tilasimo katetemesha in every sentence actually on a studio we saidia produce mbia limit kwa hiyo saidia ingo me limit nondo wa machine sio machine sio ikembe na ma effect maingi and so we saidia kendo kutono control kwa uketha you are able to control balawa ilo tetemesha ukatetemesha bo we saidia no skill kwa hiyo inaongeza study katika uimbaji wangu pe ando ma misunderstand that addition to your talent makona Rose Mutiso tawethe alifanya kana wethe aendo toni pe ando ma misunderstand at any given point okay ndia ewe ona onda mayenje anga makembra manene la yuku etina they were but guys iwe alama mewa whether not a compliment with a compliment na ingi we saidi ona na ina nondo we say it's something you can control na utetemesheka noka ya motetemesha kulinga nondo enda kwa we la yuna tetemesha iwe ni aende you mekada na enjoy zaidi so pe wathi osiwa kwa uyo nenga pe bandu se ne chao ukaka ne ndoto something kana ipune yawe mo kwalika
something ndoto twaileta alama ota ndoto neba kanya wito wa usuiwe nikutheka nawe mewito wini lelele. Ni Psalms 129. Psalms 129. That's yada. Ila Yoba watungie alama teka makwatito Sayoni. Mailita alama ota ndoto. What does that mean? Yani beandu makwatito mateka. Puka ndoto na ila masi yumoka matungwa yuko no ndo mbe kwatito mateka okatwa wakondu konge na itungwa kwenyu. It's like in their mind mayesi kana no meso tungwa. Kwa wila matungi wewe saidi mateka ingi they are free. Niwe maisie yani mona ata ndoto. Maili alama ota ndoto na nibwo makanywa mo mausu yuwe nikutheka. Na uime wo wini na masia one ngai utwikite maundu manene. Na nichoke tumiwathi usune wetete uyu ni ngai. Na kwa inonete wambikia maundu gasia kweli uyu ni ngai. Ngona ona kwa tanguota ndoto. Gasia ketha ala andu mona ata meota ndoto megwito negwite. Kweli mae maona ata mekuota ndoto. Nitugire ba but pe aspect no waite ya okesere mwini no kumia mbathi yake quotation ya Biblia ni how important is that we say there mwini na minister no somete Biblia no meletwe na no kumetumia ndeni wa ministry yake. Biblia niyo yembwa cornerstone ya motho kome wangai. Kwa uwathi umetu ukotete Biblia ndukwa ona wathi ucio kekala miaka yanata. No ndo Biblia yembwa mpya every day. Wasoma Biblia mundu kwata ubwanongi mweo ekolo na wela welo soma maandiko asu and so ukotete maandiko wathi usumbwa we strong besaidha ndothela vinya. How often usoma Biblia? Daily. Kila muthenya? No iziti anenge meka uma sebino suba nizao yani kio siku maanondo kwe maondo mengi muno na kwe TikTok na kwe Facebook. Newe se ndo niji kusoma che etawara yani ebuku yonde you just read like a verse kano several verses and that time mondo upapa sete kusoma Biblia ndaiwane that time another way busy ata kusoma Biblia niki nisoma Biblia nondo neyo cornerstone nise netata dakika hapa yani neyo pinya akwa babu yo source ya my power. Babu ponu masia pinya wa kweka maondo. Twasi mwini wa dhala utasoma Biblia. Ni chao katonya kwekeka? Mtu yani mondo niyo thea pio. Ata? Niyo thea kebeba. Okay, yuta kwa nondo niyo ndo nema nyeisie. Yuta se for example nini na kesa hithi ona saa ingi ndiye sika ingwete ina na ingwete ina. Ona mondo ongea nesi ombea Rosi omonde kuona ile banawe lelo niona ubwato tonenete na mwako kunena ongela nembe no kwina nondo wewe ka ngandeni and so nondo nina maneyo soma Biblia na ina maneyo kwina itwase sasa inge ngwata wai homa ukesa thia yuketha ine kalanga ndeina ni bupe kindu kilakite in my life and so ukaimosoma Biblia that is what also will happen. Besides the way ndo miss otondo mona nondo wa maniyo nywa kewo na mwe ne wese onywa kewo wa mo nywa kewo wewu a okweteti ukesaidia mwe no kweteti nenge kewo na onakeka ando inge matembe ameo makini peo siendo otono kilia we kalote o yamono na mwe no need ukesaidia wewu mwe uyenda kendo kena na kwa Biblia ni part of my life ngaimo mesoma no taondo mwana kwesua nendembe yesuane andine sonyo kewu kwa the body mwe no ndilikanya kana nesa isosoma Biblia ona peka ka app na subscribe yeke tawa alive to God katuma mistari ya Bible every day kwa hiyo nangaye mosome kwa literally bado kuna mstari nitasoma kutoka kwa my computer ama kwa simu wa every day. So ilosoma Biblia ye wasoma kamusoa kama kana kindu kimoke se there
nicha confuse ndo nakelewa nabidi usiki clarification kana una kindu kingi nicha uchanga nyine wa miwene kuelewa. One of the things actually ubowa wathi otwa inaweta waka bakwikala maoni ma Yesu wele tienge wasia Mary na Martha ndia elewa muno Martha etwikana ndananu bakindu kisioneke nondo nonaye wakwata mweni no nginoka thiko ni ukamshungulikia akaya kindu kana akanywa kindu lakini Biblia yasia Mary niwe wasa kuye kindu kila kisio na akiona uthanga iye athikoni and so niende na umanthithia how come Martha niona yonewa panti kwelewa nesa na wathi prepare na wathi prepare siendo ndo emakwati mweni mindi naende ana kwata obwani kana Biblia yasia Mary niwe wanubie kindu kila kisio nondo be choices in life uto no make choices Yesu ni woka na no we thayo no we mukate na kuende na umasovisi ya mukate no we kiwu cha thayo na kuende na umanthia kiwu kwa uwe saithila kumbe Mary nda understand ya nesa we la woka no yeye ndio mkate wa uzima yeye ndio maji ya uzima na kwa unda unidi kuthi kusovewa physical bread kana kumanthi wa kiugo mbene na kwa unaelewa ni about choices na naina wathi uzu waka bakwikala maoni ma Yesu nondo ela wanu bayukwikala bala be Yesu niwe wembwa wanu bakindu kila kisio na thayo ni otwikala andu mena maundu maingi muno mamoki au kesaithia now you can choose ono mundio no wetu bandu ni uya ni TV station yenge you'll be able to make a decision na no wasia ni kalaba ukembe wa make choice kisio kwa it's about choices na kwa wasuti wa maundu ame na kama ni ama Biblia ni na kwa ta revelation ya mo unene muno yes wathisu wa uyu ni ngai ni maundu meba thayuni wikalite na mami na kwikika ukase indeed uyu ni ngai ndele sia yuna kwetina mono recently ba December ni be mwaliko ina gwo monene muno Tanzania wow mwaliko we saithia no monene we na contract we saithia ela ni signete ninayo ninamo ni nene kwa ndo Tanzania ni meserosi muno wow congratulations muno I think ona kubituka ba wow wa kwitu kwa we saithia ona kwa ni kalungasia ninye na nondo twaenda kwina live recording ndibika ku airport ninyonete na maua nekali nene ninyosune twaitwa kundu kusio kwa uthi ukoma nekile ndu malo ko ube mundu bau assigned nondo wakwa na nemupangie kuthi practice na galama sio then taken care of na mina kwina ingwesa appreciate wakindu kisio I can say one of the biggest appreciations na kwata kwa miaka 10 ila ninete. Let me tell you what you nengai. It was so real to me. Okay, saidi anekilia na asio karumuni hotel bala na koma ngatuliandu ngamba ina wathio suna nditongi angai mupea timwe ngai wathio na wini otanange but now for the first time okay no umbikite maundu angi manene ngathi nthio nzio ngatembea o yumetoke tinayo Dubai tuone na inio uyu nenga ineoku nondo natatao na ondo kusoveta ndiasa ninyo Rose Motizo neko ndo tako ginanezo ko lende ko neko ni and so God is faithful but you ndo nasia katika ministry kiwu nambike yete mwiwe 12 kinai kinene kinai kinene no kasaithia ni sisio ngona tanguota ndoto ngona talamo ta ndoto yes ngasi andoasi ninyemo ngai wambeke ondo monene na kwa huo ninaona maondo manene manga iwo namshukuru okay nondo tu ya mande kwa sumasia oemewo wa usowani utanu na ndimi zao zikajawa na nyimbo za sifa yes andosuma Tanzania mo kwetia ministry su mo kukuonesa wanu moni chonde wako I think no commitment na
mendete mbathi ciakwa na imonete tuthukumanite namo before itwathukumanitwo namo before kwa makona wea wakwa nako so you pupa in terms of we no we say there mundu na commitment no commit ya muno lakini sindulo kuna silikana muno kana we say there na tita sio moyo so kila cha kuendesia muno matona kwetha moni ndini waku makase this is the person to kwenda kuthukuma nake what is special in you in your ministry in your music moni kwa Rose twase moni ngai wako nondo nowe katika kilaundo no siku ya ndo ingi muno maina anesa na kwa Kenya pia nondo I think pia imeenda always either imeona kamena mondo metete kuma Kenya kwa Kenya bado kwa ndo ingi muno mai matono kwetwa lakini nya kwetwa twase no kwetekebwa mauta nengai akasi oyo niwe ninubete lakini ndo nasia no ngai ukwetekebwa mauta nengai kwina a physical effect itonya kuoneka ni mundu so ngai no akwetekisia mauta ikaita impact ngewa ngona Rose maybe ana discipline zio na wasi wake ni muzio but this yake sumete bibiliani okay say there's that specific thing then we take mauta in the background but physically there's speke ndo yundonya kuona yolo Rose Mutiso ndimekea sure pia ini representate Christ nesa maundu makwa inendete ika with excellence ukasaidha kadha studio nengwendo this studio tono nenga quality work kedha ni kumya video I do quality videos kedha ni kwikia inendete kwikio nesa kwa hiyo ukasaidha wana mwandu mambitete no mende kwikata no mende kwi identify nakwa nondo we agone musio na olango represent ni ngai na endi katika oundu mebangite namo nimekuona mundu twamweta bana kuka na ifit nondo it was a very big event in a very special hall matakela bandu ma screen ma kila muthemba na ndo kwa hiyo sasa no mekuona mundu no commit sindo ila to kwenda aya wa build capacity ata ya kwesa ile ya not only deliver weto Tanzania monduma over time u build the capacity ata kwesa ile not na kweka monduma muthemba tozo no nase wone tethetwe ni ngai na pia naambie tene na umise my first album mwaka wa 2008 kwa hiyo miaka 13 kana miaka mingi pio kwa hiyo throughout this period nitona asia every time netwa bandu I learn enebundi asia ondo nesesi asia ndo alangi meikata ukisaidia niende na kuimprove kilepinda kwa ndo na asia it is experience na pia take my time nduma sia awathi nondo andwangi mekumya netelanga yakanena ngewa conviction kana yunebinda yako release wathi ungi na ngai I put message into my heart either enda abikiando through ndeto yake kana imbesele experience fulani ndimana kana experience yenese la kwa andwangi aingi mesela through this experience kwa we kane maneni kusela wathi nyoyo ne fair kusela sia mondo kondo kuthoku nikenda mane kila kiende yolwanda Biblia ya eti mateso ya mwenye haki ni mengi lakini Mungu umuokoa kwa hayo yote nondo omondio kembalutya nekwatia no lilikada toisoma science ibinda yito twasoma ela stages siayo batweka nayo bachoke totweka nayo yuke kumla pio kimbe akatika la web yeta waragi kamba male ala masabu baby teka la sati yaku ela kende na kwe kimbe yake yeko wikenda chumele yu ukona wati la web yesu kwetene chuma ke week na kiyemwa nikoluka na kwa wila kiende na udhina ila kiende na udhina kimbe akiende na build capacity ya chaumaluka kioluke na kwa the same thing happens with Mukristo ba hiyo ndo ukala isini nongi na wesele maundoni makomie nikenda wesaidhila ila ukwasya ngai niwekete maundo banana wesisi ukasake kaninye nditonya owe no ngai
tio megi ke utesilite no for example be musawasia ndika utiana ndika unyibea na those who call upon the name of the Lord will not be put to shame. Ala meka ilasi roya mwe maika kwata hivu kendo cha mudembosu. Tio weka la ute kwisila maundu ma mudembosu no we say there you kuthi Dubai ni kwatu mayuma wasi oyo ni ngai as opposed to kwamba kuthi na ukonana na ndini kenda wese kukela wasi ni museo. No ngetha twisila maundu ni kenda tuone ungai. Niki? Nondo, this is life. This is life and nature no nginetek. It's a place. Na ni utabio mondio ngai we mwene ni wona ona ayomba sindo na mithena fulani o monde akekona o ni akekona o ni ungi akekona o ai no to ni wa sindo isu sionde akase everything be in place no yona kila kendo chembe in place kwa wekenda otuweke yu moya mondio waengi na weselebu ni ya your mom wekale wesele maondoni alama asiana okay usome saa ingiona labda school fees yembe na thina uko tuwekana no wandikwe ni mutongo TV ukewa pika ba saa ile no kabika saa ile no ndo wake ni wese ile school kula mwabika saa ile kwa wewe mane yo keep time kwa some of these things it's part of life nani ngino thene nikenda wethe wena opposite tingi no thene but no ndo twekala mathayo nia mao munde no nikilio no getwa banzi yani ngethe lo jam na ini boji yendu manomba yuto monde ndu mie ilobi na yanga imando ka kolinga na saa ila no na yunauma na sisia yambonia within 1 hour I'll be here lakini wesa thia ne mana ngethe la you jam ne thina na ndio kwa biko bado ba wethe ongilio bigayu ba no kana thia ngalebu ate ko kela ni lelo na tikwe kwenda uma wesa thia ne tanga imma ngaindo kete kele kendo na chochote kine delayshe nondo ngo nido bikaba on time kwetha ne mboyi ye kuma nomba ndio twekana ne automatic kana ndie the lolly yekela ne tata yu lakini wanga yi wewe mboya nondo twa delay of few minutes na twa bituka so things will happen we are in this life wekilia wendeta ukendo kekike wekilia welio ondo wekeke musi kwenyu wekilia welio no life has to take place basi ndo ila nature twempo atwetele mbua labda mwai wa katatu eka delay eka kama mwai wa kana sindo isu hiyo twekana kana toi kuboya ni ukuli that begs the question what is the impact ya mboya ni chao nondo hii for example kwa na explanation yako no amo keoka boya kuiketha na jam jam ikoka kanisa ni wachumwa tukaboya tukasia niwo unenga na provision yoba no mwethi wakwa na ndika yone kendo twenda mbua ondo kwe guthuku twendo the banda boss anala mbua either na jokes yekala wili yako sauka so impact ya mboya etha icha mboya ni communication ya mukristo na ngai na netwa asia ondaka ngai no twendete ithionthe no ngina we position in a way whereby no mboya siaku ikegwika na kwa ila tunena na ngai through prayer netu ya wani maandiko kana wakati wake ndo mzuri it's time yeye ndo Mungu wa majira na nyakati kwa hiyo ithe tuboya kila tukwenda ta mundu nake ayeka tangai na kila twembwa atwe na mwekio nake ni kana like wasoma 1 John chapter 5 verse 14 in Biblia ya siana niwe onyau ola twe na wo nthini wake kana kindu chonthe kila tukavoya kwianana na kwenda kwake akatwigua na kwa withia yuta a Kristo tweta siako linga nondo ithia yutu kwenda lakini kwianana na kwenda kwake ayeka na Biblia yitu ya in Jeremiah 29:11 kana yana mibango miseo nondo witu plans for future and hope na kwa huye kala wese ketha ndo nanewa oyu no chokete na ine okuliethe eunenga kwenana na kwenda kwake
why do you need niki uko need kuopoya etha mipango yake o ila ina yo misio no yo kwisa kwene ikuka niki need kwitia kindu kingetha we neo kwana na mipango yake itwe ya etwe kuboya itwe ya etwe in Matthew 7 the Lord's Prayer. Our Father who art in heaven wasoma the Lord's Prayer. Ni ononetie undu kwina stages cia mutai ngai uibika bandu uimwetia your daily bread ibika bandu uyuka kwa forgiveness ibika bandu enge uimwe usumbe waku okay actually yuba usumbe waku okay wemba we mean you know that your will be done. Okay. Na you know at Matthew. Matthew yasia poya no kanengwa. Yes. That means ethabe kindu kwenda wendo the Singapore poya na no newa and then again one of the gospels yasia kila waboya kwa kila wechia kwa mboya kwa ikia no kwata so for example nyin net ya kibila kana twase for example net ya TX ya Prada na Nike kana mwangone ngotwa TX na ya city kila wabo is new exclusive ya city kila wabo ya ibinda yabika ya city la wabo ya no kwata and then Biblia yasia wabuko abo ina mukane wa semu sya mthembosu na Biblia yasia submit your plans to God they'll be established ibabe ino wasia aspect no yasia ndilanga yokwenda lakini nuonenga aspect inge ya we yukilo kwenda yu mibango yaku munenge na nokuyanisi na nena abo ya TX na nanenga ne plan izo na December yabika na weather ndina TX kwe kwata Biblia yasia ngai ndanyima mwendo wake kindu kisio kwa uketha Prado esu TX wetia ni nzio kwako no kone TX ndugu yani niwe se ndio mini yani TX ndugu no, yani ketha ni nzio kwako no ndo no to no menewa no yesa ndi to no me manage to no me fuel kulingana na capacity ya ndo the service ndo to no to a service kana ona ne to na kwete the naba family kila mundu endaka kuya wanesu na ndo the ma family ya numa ye ane andene o wakuwa aingathia o ngatiwa aingathia kwa ngai no cia cho kindu kene kikwete wathimo no ndo sindu cionthe ila ciumite kwa ngai cia ilete wathimo but you see the same Biblia cia mawathimo mangai mayeka na kwilila so either akwathimia TX no kubetanga regrets cionthe so and then wa TX wali tokwata mwaka withe kwi andui oundu na kwi abo a choices litwa yange wa choices ba kwi andu mameke ya choices na make choices nduku tamadha madho ndula weka ati wa muthuku but kulingana na expectations kiai kisio takike cha meli kwa usa inge no to none wa Prado na itumo make choices na ngai itenzio na ngai ni ese na ni embraene we kwa uona utananewa aitwe awai denial delay is not denial kwa hiyo to naembo oweti sie TX na ndinamba oka but no yokete nondo God has to take you through that process nondo wena aketo ya wanenga iweke wewe ndenda onenga mondo kendo nguma siende kondo konge enda wakwata Prado esu wasi we oyone ngai yes and so God will take you processes nikenda onekewe mwene tuyuma bwe you look at ibindani ya Yesu ila umashanda imoni ikalika ngulweni ikaliko kangani kana mundu ibo ugo metho yai kendo tukita kwa Kisungu instantaneous mundu apawa akenuka sawa atukwa niki mundu apoya twase for example mundu akapoya kipeti na yambe kala myake ngitele tatu kana mundu akapoya wea na yambe kala ibinda yo bandu bu na ibinde su ya Yesu no kona sindo yike kapukwa yo na wasisi abinda yuba Yesu kokwa maimo no kona manigwa make matinde iyo kwa maimo na ema emio thi na Yesu oka kemeo mara moja mauma mamukolia how come ithie tutindie tukuite na ema emie nawe wawe to mara moja na mauma ameai maombi yange
maimwange manindi ya kuomba na kufunga. Yes. Kufunga na kuomba. Na kwa huu saa ingine itengemea yuna individual mbele. Okay. We imani yaku ila uvoya yunga iye noto naimba wasalukete wone tengania. Wone tengania ni wenda uneweta mukau. Na kenga he has already prepared you for you somebody else. Kwa uni wa ilo kwembwa imani yaku no leke ile ila we yanga inyembo ne boyo nenge kibeti. No mumuleke ile completely. Kana we yube ola specific uko na kedati yo pekalo. Kwa it depends with imani ya mtu. Okay. Yes. Aisie we ni wiki ya Yesu ni wiki ya Ngai na we muthukumi wake. Asia ala mamwiki ya ketha matona kwika maundu ala okwika na angi manene mbe wasu. Na uye mundu okilemuko. Inawezekana. Ondo wa thayo kisiela sana. Kwangu pia inawezekana. Niki utadada. Ukaisi okone. Okay. So fano nase bayo mwana boya mukuru okile. But I know ni kona kakuboya kola konisi Yesu sometimes ona ka kunena. So tasi yutakela kiembe kivumusi ki obandu. Naona kini kete jokes mno kiosia. Ukakia we uma. Uma you. It can happen. No we say you either you yes we aingai. Either you what we do in his name. In his name. Kwa huyu nduwe ukwenda. Inafanyika. No nasi motioma no yoma. Okay koneno tu. Yes. Rose we sure you kaza moti fulani umeona wachanganyikiwa koma. Kela ni kwenda kwa Ngai. Itakauka. Ni kwenda kwa Ngai. No esenga ino siasi yako na yete oseo mwao. Yete oseo mwao. Ela motio Yesu waisie wome na woma. Ve lesson. Ela ya alikile ini record. Boy in the Bible. Kana motene womie. Nondo ndwai fruitful. Nikaenda apas message ya. Kama mtu ya utazaa, utakauka ama utakatwa. But hata ukikatwa, kuna nafasi ya kuchipuka tena. Kwa ukela iko. Umonde uka puketa pa mtu we na lesson. Wona Ngai yetekelano ikauka. Yes. Na we need kunena. Nondo wazio na Elijah mostly mabinda maingi ndabo ya eka kunena. Yeah. Nipa pika abandu kesethia ndeto ya mutangi wane ndeto ya Ngai ukesethia kila wanena nicho kikweka na thani wa command kendo nikikwika. Yeah. Nibekika actually yuta kwa no nasi kwa ndo ingene boyete na maka ukaonenga ushuda tona imbe ando matena siana ngama boya makwate siana na maikwata na nengi another lady testimony na I imagine kama kuna kitu moja Mungu nasikia amenisaidia sana kufanya ni kuboya andwala matena siana makakwata siana ambe na nyandi kwenda ndo mboye ona ndia ati ndio boya nilimsalimia hivi niwaambia pokea in Jesus name na kwata no nazie and so these things happen no ndo you tuteza imbe tu recorded ila you to assume tu inembe tu recorded na mweza ona enge recording ya ayumi okoze kana lengwatie mwana. But let me tell you, God is doing many things. No ndo akwethe wa yu mauthoku ne mo publicize ya wa mono. Ukesaithia yu thoku wekikie we kuku on the mutandao ni kila mundu ni weke ya mutandao ni but moseo esaithia be maingi but ndo ba imundu na record ba imundu ko nzo na manya. But yala twengaine na Ngai otutumia na Ngai wekete maundu manene through ithi ni tweseka na Ngai ni wekete maundu manene na ndo tutarekodi na tukekia mtandaoni na tuwekea mtandaoni labda kiapikiwa kikapublicizewa muno. But God is there doing miracles ondo miracles yake kakoya no ikwekeka na wokinge ne sikiete tothe na nondo niko kiwa andu angi mataunga mete nesa ukesaithia no me utume oisita ya Yehova nai na kwa uwe saithia saa ingi munjiza noto naikika ukesaithia outright kana munjizo wekeka in the name of Jesus na wenga inda tethe ya andu make choke tumi yela Yesu aenda
etuni ati ya meaningo mutumia beba muthu ulokethia wa mwalimu wenyu na twa newa discernment spirit kwa umunthi ube pandu ndo naona munjizo yikika ukesaithia inese this is God no ukesaithia inese this is not of God endo no nikeka nisani ite yangai yeah kwa miujiza yikika ite yangai tela ya ibinda ya mose alange maita yonzo kasio kabisa oni yikika ni yikika nondo kwa mabinyangi but God is supernatural yani niwe mambo yote ange membo ya maike to kutata mayoka na siendo siena mubwana wangai lakini tingai kile wetembe tunanzia ukona mundu okamanda nenzuka ndo mose wekiwi no tell papa am a human being no ukona mundu akimanyanzuka akwete yaku I'm a human being nekwe am a human being nondo vinda ingenelo Mombasa beach inde nebu beach na iwe sinya ne bata akwina nende na kweyosa seofi neyozeta seofi mani nineta na wasaidi aina kalamo nondo osisi ande kweso osisi ande na the anzoka ya kewoni kwa huyu ndikwe am a human being I can tell you kana na ile nzoka neno and I really ran nesa mana inzembete mono neko ya kwa sana tunaona ene likile mono na wesa ethia ne la beach yembe aite violent ukasa ethia ketha no kiwu chaende yo na usioka kwa ukiende yo na usioka mbolo kesa ethia choi kitulete uketha no sembe onesa kumbe ena umya nyoka pangoni tena baya tuweka naye sauti yako mtoa nyoka pangoni nesa sia ndi miengi na nyoka au mapangoni nondo I really nondo yuko una ene likilo ndene mono kwa ndika au maneso fikayu oya kuteke ugo na ene sembete esa realize nene sembete mono neko katikati na saisi ngayete kwa uma beach boy from all over moka ni nini na mea nyoka yuna moyo wese maikia masemba makasisi na de la kumbe be de ma pauba kube no yende na ulika ingi kimani na nambe yo gugu bo wanzo kasi yake yo ni wasaida no mekwa asia chao ilaita omana but nzoka tinzoka nzoka so this ya natural ne wasembie basi yinzoka supernatural you mundu akamanda nzoka ati ila ya ati ose kuma park you akeka yazi you akeka ni mokondo ta ibinda ya mose you ando aswangi mai aganga azuma ibindesu mundu akata akwete nzoka of course yene siona anything cheke kanyeke bakube na balane ne thia eta mukio Jesus no why you my refuge no as in no what would be your response of Jesus first ninaona ona kendo cheke kwa yathamu yo lelo kwa kendo cheke kaweze ya kila nteto yakwa yata mweka metoke ni Jesus and in the name of Jesus you know everything bows wako manana kendo supernatural kitecha ungaine twase you know ndwela discernment spirit no nasie ketha ne bando na paina binya wangai I feel it in the spirit because I'm going where you something is very wrong. I need to pray and I start praying and sometimes you don't need even to pray na sauti. To naimbo binde to but then no kemeto kemea. And go in the supernatural, yeah, I have felt that there is something which is not of God here. Now we boy. Okay. Ikemea. Na Mungu yoneka. No uyebe tango katikati wa ondo neosu. Okay. Kanoka liko in a room ukesa either it's like oh no. Na nini endete pia na makanisa mangi ukesa either wana mchungaji is so spiritual. Ate kanisa nendene alika you feel the presence of the Lord. Eka. Yeah. I know how to discern. How does the presence of the Lord feel? Sometimes you have to experience it. Nikaenda omanekana ni binawangai. Ku explain labda no we momana but you feel it. Be on the way we are tofauti because there is a shift in the spirits.
No kwe now the presence of the Lord is here. Okay. Of course, no we on atakembe, no we something happening inside you, you will feel. Waona ngai. Okay. Yani in kumona yuo wanga ina ilio. Maybe, of course we don't face him. Not really kumona as in ye. Okay, the winner encounter. Yes. So many times, even on my way coming here. Oh, jump. On my way, yeah. I was just praying, you know. Sometimes when I'm just alone in the car, I just feel like singing and praising the Lord and praying. Kwanza wenga aline paseo pete yutela wendo nena mono. Vinga kiono huyu. Kwa weza la galiende tombolo na mundu ngeba yo tende siwende si chao, but you are really praying. And so I was praying even on my way here. I felt the presence of the Lord. Was I there like you? I cannot continue talking. I'm just saying, thank you, God. Thank you, God. Nondo already amekuja. Na akishafika na operate kivyake. Now you don't need to continue at ngai there. Ngaieka. Anaanza operation yake. Wenda okay kata. Oh, in my life, you know, I need him. We need him. When bato imo need or anytime. Okay. Ona kuka interview teno. Ndaelewa sana ndo akawaida. Niendete interview mbingi for the last 16 years. But ndaelewa sata kawaida. Bado na hilo wameboya. Sabali yako na hilo wameboya. Family yako na hilo wameboya. My ministry na hilo wameboya. Every now and then. Nondo na sio attacks ya enemy. They are every now and then. Na saingi satani no siya in weak point. Ilota kwetu uwa uboya. Okay. Toke tu minasi ani important. Yuto mundu kesaidi aiwe siku ya nduangi maende na ukuboya. Onaitha no boya. Nondo yusa aila utaende na uboya. Na labda kadhabe mundu ngi ukuboya. Ndaende na ukuboya. Yusa tani no ose kamanya ba. So as a Christian, do ile ikala tu inena na ngai. Anytime ile ikalo ukasi ngai na utongi amupea. Gaibikenesa, gaibadime. Onaitha ndo weta kendo in particular. Although I also believe in kuweta sindu in particular. Neto kuona kila kipofu Bartimayo kiyeta Yesu akakikulia wendata. Chazi nienda kuona kumaanisha wenda tukatamuka tuendata. Exactly. Na bala bachala hivyo wanebe bamuthi. Yes. Na wasia mundu ni kuikala atoboya na atoboya wa setani akosa mwanya. Ao samana mudanyoma na yakiata. Of course we itu Islama undone. Kesa ya awala inga ya enese. Enese no enzobete. Ke ne chao. Itu Islama maundone kesa ya no kwasia. I did not want to see this. Ono monde otasi ona mwana waku no to no kupaluka kaumea. Kesa ya wona ngai na expect ya no ndo ino bother here for protection ndakabaluke, you know, but no balukile ni omiye ni nywasi vitale, you know, we said ya no kwasia ni embwa no ka opportunity to a mio cover. Hey pepando today well covered. You know, life is spiritual. Everything nisike ka naturally tu mana nisike ka okay sindo nisike ka nondo as ondungo kwe abani be la nature okay ya mondo ya ukakina bana yothe nondo beka nini no ikina ta flat na bo we ai lo kito there automatically utaanguka kwa sindo ila natural. But bado especially mondo declare kana I am a Christian. Satani ambwe hako atete. And especially people like me who are going all over preaching the word of God. Lazima atakufuata. Saa zingine hata Mungu atakuprepare. Akwambia hapa pray. Usipoomba hapa kuna changamoto utapatana nayo. So life is spiritual. We cannot ignore. Kana ona mwana osua balukata onembe yo kawaida. Etwa ile asema kedha bena any connection ya enemy in this. Uikemea. Okay. Neto siya kusiya moyo tutaile to kuna story bamba kasa monza siya sasia niesi. Tuimini atu sio bako wathi kidogo. Pe wathi waku winete wita watimiza ndoto. Yes.
kwa tunenge pengine kita wa sneak preview kana or preview nini ya your life ndoto cia kusionthe simbeane sinengai. What would that life look like? Wow, it will be good. It will be very good. Life yembia yenzio mono. Nzeo hata. Nzeo nange ndwembia kato kunyevisa ukato ya you ndoto cia kusimbeane si nalete kwitha nilio nalete ngia mko nalete kwitha kwilio nalete nina ki nalete maisha mako mailio nalete something. Newesela tase yuta wathi usua timiza ndoto ndiwina na ina for me also and for other people alamembe tu na ndoto na nimeenda itimie na labda there is delay na nini netenga weta siendo ta nyumba nzuri tena ya kifahari. You ndoto likilie in this muthembani no wa you ndoto ciako cionthe ciembeani aileva na Yesu nyumba nzuri ile na kinga itona ibisa wa maisha mako ndoto nzuri ya kifahari cheo kikubwa kazini ukasaidhi anoinyango ipanga na ndo nindie kwa boss I'll come a bit late uto monde na text yokwa chamwe I'm coming a bit late yuko yesaidhi wewe una cheo kinene you know we kama ondo batena stress bingi ni weda tembesa bingi we na mbesa bingi you do all the things. How much is mbesa bingi? Mbesa bingi no nasi hiki dimo but mbesa bingi ukasaidhi no kaba you know kila mundu nina we around ba number tia na mabless nethela ando mena challenge na they in the street no ne matethie na ine si ando ingi mesela even through challenges siana you so man boy you know ne siendo sia sangasia nena mbesa bingi you know I'll help. Kwa ndo mena hospitali I have a cousin who is in hospital I end up pesa bingi muno you know ukesaidhi ala siendo imwe tu tindi yake ya to WhatsApp group to change to you name you don't need to do that. I'll pay. Na imo kulia hii money will do that. Kulia mondo mako ndene maseo na ndoto nembani sie nipa wenda iwane uti utambea many places of course Dubai is one of the best places utono othi utembea nondo enambe yako yumetoke technology kuo kwa it's one of the biggest the tallest building in the whole world Burj Khalifa is in Dubai. Kwa huyu the only 7-star hotel in the world Burj Al Arab yoba Dubai na kwa huyu na technology na technology na wali kakila mall kana every shop there is a internet yani na ile emba hiyo na yani kila bandu bena internet na bena cool ila ni aircon kwa huyu yesa ila no nendo ikondo yuta kwa last time actually la to meet here naenda South Africa. You went? Naendie Cape Town na the Johannesburg na no nendo the koduta kwe kondona kwena ma beach maseo na ndo nyane bata na Maldives na kwe ma beach maseo mona na bata beaches kwa huko ndo takuko. Okay. Na US, UK, Canada. I would want to go many places. Nondo na wako tembea kwa wanondo mwako sioka kilasi nokasoma. Aya, keja mweni wetu Rose mwetu wa Deacon ula watu wa dhimamuno ni Reverend Jacob Munyao kuma ABC Mesone Miomboni sublocation. Wow. Sene wako wa dhimamuno. Ni wamusi. Aya. My dad is a deacon. In the church kiwango yani level yake in the church. Wamuke hata nimukweche rasmi neba ulilinze twamuka nesa ku ngethesie Rose Mutiso no kutwathima muno. Amen. Ni mubea
yo masama itu namakilile lakini ninge no sawa yangu kulia yi niwenda kwesa kuka full time kwa music kwesa either you do maondo nyangi music ni get to a level look say that you kuna music full time na ndothi uyani kana niwenda wikalo uyani we wathini. Well you mota isu kwesa either ni kitai ngai take over no nende kwemba ne in full time ministry, not only singing actually also in preaching. Yeah, nenda akondoka newa ngataba nyobo wa ngai. Kwa I'm also a preacher. I also teach the word of God. Kwa no nende imba ne full time ministry. I've also shared that with some people. As I think me nyenewa odo komine wa ngai. Nobo. Okay, that do kwa mukandeta we. Yes. But isuyu na keiye ngai. Okay. Ne we you keda ne no kenda uwekike. Ngeka. Okay. Nondo yu na kwa ina mane yemba ne busy. Kwa uyu na imagine ya labda yundi netwa bantu ngaine kutinda you nomba. It's not my portion. Nenda ne busy kwa uko iwe ane ne we ana kwa indethesia nondo. You also have a different experience. Na ukakoma na nandu makela modemba. Twethuko mangina na Islam mundu imwethukesia ondo wesilasia Uislamu wake balo mubiketie. So those interactions they help a lot. Kendo nela ngodel na tayuma yambe ya yuko vunga. Yesa ida no kuona biti yela mena yo no kuona ondo meika omwe na munengie maembe iwe sinya ini bandete maembe mono kwitwe mwala na kwe maembe maseo mono una mwete maembe hiyo ambia hii nitaweka mpaka jioni kwa sababu tumefunga. We have that commitment. We said no why nikarenji wata mkristo yasia kama hawa wanafunga hata mimi lazima nifunge. Ndio kwa wewe newe hao na kwa wewe yani kuinenga a good exposure ya maondo makandethesia pia in my Christian kana kabingo empire ya kugether pandu wodi yani you with ku control. That's right. Okay. No nendo mwe katika ndoto nzongezi kivile kiva yangu nyondo tokweka hii nzongezi waba wote wakivile kiva kana wao mbona aya ni ukoli hii wanotho kuma ni wina pe andu moka ndeni wa ministry ya wathi mundu ne yang nendo ambea na we kiti akiline ngimelango ya in the next few months anambe kwine kuma wathini na mundu so ena desperate muno makogesa no kweka maundu make bathuka ni kanda we say that at least no kwata attention no that no kwata kindu kana ketha akande no thina pe bata mioyo yaku say there onathani walika in ministry we no ndonge okweka in the meantime ukese there we kwacha wako then do yete uzambe. Yeah, actually aini it's very important mundu akembia na another source of income nikaenda we say their ministry ndina safa nondo no sio kesa either ndo natweka burden ati for example wetu chuma fulani no mamba au tumofe nikaenda umekwa kuende no sio ukesa either we ona fe oto no vika nikaenda kedha ime ukublessia maka bless na ministry inewandaya. Yes. Okay. Yeah. Nimobea. Ndikatweka ne utangi yo nota wanja. Yes. Pe mundu kwenda ukethia twimene. Yes, ekaikethia my husband Peter Mutiso, siana siakwa Joy, Jesse, Justin na my dad Wilson Mavungo Ndama na my mom Esther Mavungo na Mavungo family, Mutiso family, I love you so much. AIC at the River family, Nakoi AIC Choueta. Thank you, God bless you. I love you so much. All my fans, I love you. Greetings from me. Nawapenda. Yes. Petronila ni mwini asia good advice Rose ngaya kwathime muno. Amen. Asante. Aya, mundu enda kubikia au call your advice ya wini kana maybe akwete ministry kutoka ministry watu wanakubikia. Yeah, ni namba ya simu ela inenga nae na pia ni katika YouTube ni katika Taros Mutiso ni Facebook
Rose Motiso, na pia niko na page inaitwa Rose Motiso Gospel Artist. Niko na Instagram Rose Motiso, niko TikTok Rose Motiso. Namba ya simu sijui nipeane? Nipeane? 0733873857. Hiyo namba ukinipigia tutaongea, nitakuja kwa function yako, tuirembeshe, ikuwe mzuri, niimbe, and all that. Na nini tilidhasi ya keki pia? Yeah. For many years. Formula? Kutiloke ikuwe formula? Asi, pure. Okay. Mono? Ula utanayana kwa te namba, wazi ninyo? 0733873857. Thank you so much. Nimo vyano ndo vika studio situ siya Mutongo TV. Asante. I have enjoyed the conversation. Thank you so much. Nata na inewa moyo ni watu tethia ondo ni mawathi ondo ni ma ministry ondo ni ma otangi ondo ni ma thayo ni watu tethia nimo vyamo no. Asante. Musesi ya ni kilungu chawe no Mutongo TV ngwatu nyamukamba nito Steven Mwema tuwe na Rose Motiso. Aya Kalonda athoki ya rafiki na Tobi nikenda wese ya Rose ni watu nyondo weka. Tukufu na heshima ni vyako. Uwa kipekee, matendo yako ya kipekee, kando yako hakuna mwingine. Jina lako ni niko ambaye niko, mwaminifu siku zote. Umetembea pamoja nami Emmanueli, katika hali zote Emmanueli, katika hali ngumu haitakuwa rahisi, lakini hukuniacha kama yatima. Rafiki mwema, Yesu rafiki, rafiki mwema, rafiki mwema, Yesu rafiki, rafiki mwaminifu, rafiki mwema, badiliki, rafiki, Yesu Kristo, rafiki mwema, hey Yesu rafiki. Nilipopitia motoni uliniokoa, nilipokosa rafiki ulinikumbatia, nafsi yangu ilipozimia ulinihuisha. Kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe ningekuwa wapi? Amani yangu wewe ni furaha yangu. Rafiki mwema ni Yesu rafiki, majira yote rafiki mwema, Bwana Yesu rafiki, anipendaye rafiki mwema, hey Yesu rafiki, tunapendana na rafiki mwema, rafiki